Kutumbuliwa kwake Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta kutoka kwa uongozi wa chama cha Jubilee kumekuwa ajenda moto sasa katika mazungumzo yanayohusu Rais William Samoei Ruto pamoja naye kinara wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya Bwana Raila Odinga. Mazungumzo ya bipartisan huku sasa Odinga akiwa na nia ya kuweza kumkomboa Uhuru Kenyatta. Muungano huo wa Azimio Moja wa Kenya sasa wameweza kuweka ajenda ya kutoa muondoa Uhuru Kenyatta kutoka kwa uongozi wa chama hicho kuwa hapa nchini kifua mbele ili kumzuia Bwana Ruto kuingilia chama hicho kuwa hapa nchini. Kulingana na ripoti ya Sunday Nation hapa nchini, Raila Odinga ameweza kuitisha mkutano wa dharura wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya kuweza kuangazia matakwa mapya ambayo wanataka kuyapea nafasi ya kwanza katika mazungumzo ya bipartisan yakiwemo kumpea Bwana Ruto vikomo vya kuweza kuingilia chama cha Jubilee, ambapo Bwana Ruto anataka kumuondoa Uhuru Kenyatta kutoka kwa uongozi wa chama hicho kuu. Matakwa hayo mapya ni mojawapo ya ajenda ya Bwana Raila Odinga kutaka kumuokoa Bwana Uhuru Kenyatta kutoka kwa aibu ambayo ameweza kutwikwa ya kupoteza uongozi wa chama chake tawala cha Jubilee kuelekea kwa mbunge mteule Bi Sabina Chege pamoja naye mbunge wa Afrika Mashariki Bwana Kanini Kega, ambao inadaiwa kwamba wanatumiwa naye Rais William Samoei Ruto kuweza kufuruga chama cha Jubilee. Bwana Kenyatta pamoja naye Jeremiah Kioni wamekuwa wakishikilia kuwa wao ndio viongozi halali wa chama cha Jubilee hapa nchini, na kina Sabina Chege wao ni watu ambao wamepitia njia mkato. Matakwa hayo mapya ya muungano wa Azimio Moja wa Kenya kuhusu uongozi wa chama cha Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta, hata hivyo, huenda yakapea wenzao wa Kenya Kwanza wa Rais William Samoei Ruto tumbo joto baada ya wao wiki iliyopita kuweza kuelewana kurudia mazungumzo ya bipartisan. Mwenyekiti wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya Bwana Wycliffe Oparanya amethibitisha kuwa mkutano wa siku ya Jumanne upo ili kuweza kumaliza uhasama uliopo ndani ya chama cha Jubilee kutaka kupindua uongozi ambao upo mamlakani. Pia Bwana Oparanya alieleza kuwa baada ya muungano wa Azimio Moja wa Kenya kutupilia mbali maandamano ya mass protest, maafisa wa ulinzi waliokuwa wameondolewa wameweza kurejeshwa ili hii ni baada ya wao kuweza kupiga ukemi. Hatua hiyo, hata hivyo, Bwana Oparanya aliongezea kuwa muungano wa Azimio Moja wa Kenya upo tayari pamoja na Hange kipindi chochote kuanza mikutano ya People's Baraza hapa nchini kuipea ama kuupea utawala wa Rais William Samoei Ruto pressure ya kuweza kuchapa kazi ipasavyo.